Naitwa Joseph Mbasha, ni meneja programu wa shirika la HelpAge Tanzania na ni mratibu pia wa programu ya Chaguo Langu Haki Yangu, ambao ni mradi unaofadhiliwa na shirika la UNFPA kupitia ufadhili wa serikali ya Finland. Mradi huu tunautekeleza kwa ushirikiano na ubia wa serikali na sekta binafsi kwa maana ya mashirika sio ya kiserikali. Shirika la HelpAge katika mpango huu lina jukumu la kuleta makundi tofauti ya kijamii katika mijadala ya makundi rika, ikiwemo wazee, vijana na watu wenye ulemavu, na pamoja pia na kuleta mjadala ya wanaume na vijana. Leo tuko katika kata mojawapo ya wilaya ya Kishapu inayofahamika kwa jina la Ukenyenge, ikijumuisha kituo hiki kikiwa kimejumuisha kata 4 ambazo zimekutana hapa kwenye mafunzo yameshika kata moja inaitwa Ukenyenge, Talaga, Lagana na Mwaweja, na lengo la mafunzo haya ilikuwa ni kujenga uelewa pamoja kuhusiana na dhana ya majadiliano ya makundi rika, lakini pia tukifanya kazi ya kupitia mwongozo wa majadiliano ya makundi rika ukiwa ni mwongozo wa mwezeshaji. Wao wote nilikuwa sehemu ya wawezeshaji ambao wamepata mafunzo, lakini kwa awamu hii tulikuwa tunajaribu kuona tunawezaje kuwa na mbinu za ziada katika kuleta makundi yote pamoja, lakini kama jamii kuweza kuwa na mjadala ambao unawasaidia kuweza kupata ufumbuzi wa pamoja ndio changamoto za kijamii ambazo wanapitia. Ukiangalia changamoto kama hapa ambapo tumebainisha, kuna changamoto ya ukatili wa kijinsia, kina mama wananyanyasika, lakini pia kuna changamoto ya ndoa za utotoni, watoto wengi wanaolewa wakiwa wadogo, na hii yote inasababisha jamii kutokuwa na utengamano mzuri. Kwa hiyo kama wawezeshaji, moja ya kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na mbinu mbadala za namna ya kuifanya jamii iweze kuwa na mijadala ya pamoja, ili hatimaye waweze kuwa na ukaribu ili kupata tatizo, kupata ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili ya kijamii. Huu mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu naweza nikasema umeongeza kwa kiasi kikubwa sana uelewa kwa wawezeshaji ambao ndio hawa tulikuwa nao leo, lakini pia sio wao tu, kwa sababu tunategemea wao tunapowapandisha hii mbegu wanaenda kuipanda katika jamii, inaendelea kusambaa. Kwa hiyo tunavowafundisha hawa, tunapofanya nao mikutano mbalimbali, kwa sababu hao tunaamini ndio wako kwenye jamii, wako kwenye grassroots kabisa. Tunategemea wao wanapopata elimu kutoka kwetu basi wakaifikishe kwenye jamii. Kwa hiyo kupitia hawa tumeona huu mradi umesaidia, kwa sababu sasa hivi wana uwezo wa kuendesha mijadala katika jamii zao huko, na mijadala hii inakuwa shirikishi. Wanaishirikisha jamii vizuri na bila kuwasahau wenzetu wenye ulemavu. Wanashirikisha wenzetu wenye ulemavu kwa sababu na wao tunaamini wanapitia ukatili mkubwa sana. Ukatili ule wa majumbani, unakuta mtu mwenye ulemavu amefungiwa tu kutokana na uelewa, jamii haielewi kwamba yule mtu ni binadamu kama binadamu wengine. Unakuta mtoto mwenye ulemavu amezaliwa katika familia fulani, lakini hatolewi nje kwa sababu tu ya kuhofia labda atachekwa yule mzazi ambaye amemzaa ule mtoto, au tu kutokana na mila na desturi zilizopo huku akajisikia vibaya kumexpose ule mtoto. Kwa hiyo sasa tunavyoendelea kutoa elimu, jamii inapata uelewa kwamba kumbe huyu ni binadamu wa kawaida, ni binadamu kama mimi, kwa sababu hali ya ulemavu sio hali ambayo mtu anaomba, ni hali ambayo mtu inamkuta. Hata wewe au mimi hapa sasa hivi naweza nikatoka hapa nikapata ajali, nikavunjika miguu, nikaonekana natembelea magongo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kujiandaa nacho. Mtu wote unaweza kubadilika ukawa mlemavu wakati wowote. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu ili watu waelewe kwamba hata yoyote yule anaweza akawa mlemavu. Je, utakapokuwa mlemavu na wewe unyanyasike kama anavyonyanyasika huyu? Kwa hiyo tunaamini sasa hivi jamii yetu inaongezeka kupata uelewa, lakini pia kuthamini wenye ulemavu na kuifikia jamii katika rika zote. Wazee, akina mama, vijana wa kike na wa kiume waweze kupata uelewa na kutofanywa vitendo vya ukatili, lakini pia kutokomeza kabisa ukatili katika wilaya yetu ya Kishapu. Leo tumepata elimu ya kuhusu unyanyasaji, ukatili na ndoa za utotoni. Yaani hapo tunaenda kuvunja hiyo minyororo kupitia njia ya mijadala, kupitia makundi rika ya wazee, vijana na wenye ulemavu. Maana katika jamii zetu unyanyasaji upo kwa njia mbalimbali. Mwingine anaweza akanyanyaswa, lakini sasa bila kupata msaada wa mtu wa kumsaidia ili wapi afike, inashindikana kujua kwamba anaonelewa au vipi. Lakini kupitia njia hizi ambazo tunajifunza, tunaweza tukaisaidia jamii ikatoka mahali ilipo ikaenda mahali panapostahili katika maendeleo kwa ujumla. Mafunzo niliyoyapata leo ni kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia unaotokana na mila potovu, hususa wazee wa kimila ndio wanaoharibu sana
mipango kwa kusimamia mila zao. Lakini kupitia kikao hiki nimeendelezwa kuelimishwa kupinga na kuwashirikisha hao wazee wa mila na kuwaelimisha ili waweze kujua haki na msingi wa kweli juu ya haki za kila mmoja. Mimi kama mlemavu, kwa elimu niliyoipata leo, mimi nitawashirikisha walemavu wenzangu kuwaelimisha pamoja na wazee wa mila pamoja na jamii kwa ujumla, hususa wanaume, wengi wa wanaume, ili tuweze kuondokana na mila hizo, kwa sababu zinapotosha na bado zinasababisha wakati mwingine na vifo. Kwa kushukuru hawa wenzetu wawezeshaji ambao ni Help Age Tanzania kwa ajili ya kutujengea uwezo ili sisi tuweze kwenda kule kwenye jamii kwa ajili ya kuhamasisha, lakini pia na kujadiliana mambo ya ukatili wa kijinsia, hasa katika kuhakikisha kwamba tunaondoa ile mifumo na minyororo mizima ya ukatili wa kijinsia kwenye jamii zetu. Kwenye jamii tumekuwa na watu ambao wanafanywa matendo maovu, wanafanywa ukatili, lakini hawezi kusema. Hivyo katika ile hali ambayo tutakwenda kuzungumza nao au kufanya majadiliano, tutawapa nafasi na fursa ya kuhakikisha kwamba wanasema. Mtu anaposema maana yake ni kwamba anatoa kile kitu ambacho kilichoko moyoni. Anapotoa kitu kilichoko moyoni kinamtengenezea kukaa na amani, lakini pia kitatusaidia kwamba kuhakikisha kwamba kuna watu ambao wanafanywa ukatili wa kijinsia na kuweza kufuatilia na kutoa taarifa, lakini na kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo somesha binti yako afike miaka 18, afike miaka 19, muozeshe. Hakuna atakaye kupigia kelele kwa sababu ni umri sahihi na tayari ameshakuwa mtu mzima. Lakini mtoto wa miaka 16, mtoto wa miaka 14 unatamani akaolewe ili tu upate zile ng'ombe au upate hiyo mahali, itakufikisha wapi? Kwa hiyo mimi nasi jamii yangu ya Kisukuma, wazazi na wasii sana jamani, tusomeshe watoto wa kike, tusomeshe watoto wa kiume, tuache kuwatuma, kwa sababu hata wa kiume nao wanapitia ukatili wa kwenda kuchunga ng'ombe. Muda wa shule watoto wa kiume utakuta wanaswaga ng'ombe kwenda kuzilisha malishoni, au watoto wa kiume wako mnadani. Tuna mnada wa kila Alhamisi hapa Munze, wako pale siku ya shule, siku ya Alhamisi wako wanauza mayai, wako wanauza karanga, wanazurula mtaani. Tunashindwa kuelewa hawa ni muda wa shule inakuwaje. Ukija kufuatilia, mzazi anamwambia leo hakuna kwenda shule, twende mnadani ukanisaidie kuuza. Huo ni ukatili. Kwa hiyo wazazi wenzangu, ndugu zangu, maana mimi nishaishi huku ni miaka mingi, wameshakuwa ndugu zangu Wasukuma, ingawa mimi sio Msukuma. Natamani sana tujikite sana katika kusomesha watoto. Sawa, natamani sana iwe hiyo kitu. Kwa hiyo mimi naisi sana jamii yangu ya Kisukuma. Mila potofu sawa, au mila na desturi zipo, lakini natamani tudili na zile ambazo hazina madhara. Lakini hizo zenye madhara kwa watoto, zinazochangia ukatili kwa wanawake, kina mama, tuziache. Kurithi wajane zilishapitwa na wakati. Watoto wa kike kuachishwa masomo zilishapitwa na wakati. Kuozeshwa kabla ya umri wao zilishapitwa na wakati. Naomba tuende na zile mila ambazo ni nzuri. Tuna mila nzuri ambazo hazitesi sana. Kwa mfano hii mila yao ya kusalimia, kupiga goti mpaka chini, ni mila nzuri tu. Ingawa kuna muda unaweza kusema ni ukatili, kwa sababu mwanamke anapiga goti mpaka salamu inaisha ndo ananyanyuka. Lakini mimi nasema hiyo haiwezi kuwa na madhara sana, kwa sababu mwisho wa siku ni salamu tu, ni heshima. Lakini hizi ambazo zinapelekea ukatili wa kijinsia kwa watoto na kwa wanawake sio nzuri, tuziache. Hii naiambia kwanza iondokane na mila potofu ambazo zimepitwa na wakati, kwa sababu kuna mila ambazo sasa hivi tukizitumia haziko kwenye mtiririko wa maisha yetu ya leo. Kwa hiyo tuende na wakati, kulingana na wakati uliopo, hususa kuozesha watoto chini ya umri wa miaka 18, kunyanyasa wanawake na watoto na wenye ulemavu. Kipindi kile kimekwisha, hata kama kilikuwepo zamani. Kwa leo tunaomba tuondokane na hali hiyo ili tuweze kuendelea. East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza
kublend na kumanufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya, na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.